Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 23 ya mwezi wa pili. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi aya ya 18. Somo letu la Injili linatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi aya ya 46. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, na umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo basi ni siku ya 5 katika mfungo wetu huu wa Kwaresma, ambapo basi neno la Mungu linatusindikiza, linatuelekeza namna gani ya kufunga kipindi hiki cha Kwaresma. Linatutaka basi tutende yale yaliyo mema, ili basi tuweze kutembea katika njia za Mwenyezi Mungu. Linatutaka tuonyeshe upendo wa dhati kwa wahitaji, ili daima basi tuwe katika mstari ule ambao Mwenyezi Mungu anataka watu wake wawe. Basi somo hili la Injili linakazia tu ujumbe ambao Baba Askofu waliutoa, ujumbe wa Kwaresma mwaka huu: msichoke kutenda mema, kwani katika kutenda mema ndipo tunapokea baraka za Mwenyezi Mungu ambazo zitatusaidia tuweze kutembea katika ulimwengu huu katika mapambano dhidi ya mwovu Shetani, ambaye mara zote anatafuta namna gani tuweze kumkosea Mwenyezi Mungu, anatafuta kuharibu uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Basi somo hili la Injili siku ya leo limekuja mahususi kutuweka tayari kwa ajili ya mapambano ambayo ndiyo yanayotufanya tuweze kumfikia Mwenyezi Mungu. Injili inatusisitiza tuweze kutenda mema. Ni katika kipindi hiki cha Kwaresma ambapo ndipo matendo yetu ya huruma yatapokelewa zaidi na Mwenyezi Mungu, na tutapata kibali kwa Mwenyezi Mungu kama tukiyatenda kwa moyo wetu wa dhati, kama tukiyatenda kwa upendo mkuu,
tukiyatenda ili kuwasaidia wahitaji ambao kwa kweli wanahitaji sana msaada wetu. Ni kweli tunaishi katika ulimwengu wenye shida na matatizo mbalimbali ambayo kwa kweli bila kusaidiana sisi wenyewe hatuwezi kufanikiwa kuweza kuyashinda magumu ya ulimwengu huu. Ndio basi kila Mkristo anapaswa kujifikiria ndani ya moyo wake, kutathmini maisha yake, namna gani kipindi hiki cha Kwaresma anaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo ya huruma yatakayofanya basi moyo wake uweze kuwa na mahusiano mema na Mwenyezi Mungu. Ndio basi kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha kurudisha urafiki na Mwenyezi Mungu. Ni kipindi cha kujenga uhusiano mzuri na jirani zetu kwa kutenda matendo ya huruma na kuwasaidia wahitaji ambao mara zote wanahitaji sana huduma yetu, ili basi waweze kuishi maisha haya wakimtukuza Mwenyezi Mungu, wakiwa na imani thabiti ambayo sisi ndiyo tuwe misingi ambayo kuweza kuwafanya wao waweze kuishi imani hiyo. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.